Hamjambo, natumai mbuheri wa afya. Karibu katika kipindi chetu cha leo, Kiswahili kidato cha kwanza, kipindi cha 24. Mada kuu tutaangalia sarufi, somo ni hali, na mimi ni mwalimu wenu Sera wa Maidha. Karibuni. Mwanzo tuangalie lengo la somo letu, ama shabaha. Ni kwamba kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze moja kutaja hali mbalimbali, pili kufikia mwisho wa kipindi mwanafunzi aweze kukanusha sentensi za hali mbalimbali. Katika kipindi kilichopita tuliweza kuangazia nyakati au wakati. Tukaangazia wakati uliopo, wakati uliopita na wakati ujao. Kwa hivyo leo tunaangazia hali. Mbo tunaanza na hali timilifu. Hali timilifu. Kiambishi me hutumiwa kuonyesha hali timilifu. Kiambishi me hutumiwa kuonyesha hali timilifu. Mfano, amekuja, amekula, ameenda, amekimbia. Kiambishi me ndiyo hutumiwa kuonyesha hali timilifu. Mfano, katika sentensi. Mimi nimekuja. Wingi ni sisi tumekuja. Mfano mwingine, yeye amekuja, wao wamekuja. Tuangalie ukanushaji wa sentensi ulizopewa hapo juu. Mimi nimekuja. Ukanushaji itakuwa mimi sijaja, wingi wake sisi hatujaja. Mfano mwingine ni yeye amekuja. Katika hali ya kukanusha itakuwa yeye hajaja. Wingi, wao, hawa, jaja. Kwa hivyo kiambishi me ndiyo huonyesha hali timilifu. Hali timilifu. Mfano nikasema amekuja, amelima, amekimbia. Huo ndiyo wakati ama hali timilifu. Hali timilifu. Tuende kwa hali ya mazoea. Hali ya mazoea. Kiambishi cha kitendo ambacho hufanyika kila wakati. Huonyeshwa kwa kiambishi huu. Huonyesha kitendo ambacho hufanyika kila wakati. Hali ya mazoea hutumia kiambishi huu. Mfano, hukimbia, husoma, hulia, huimba, hulala. Hiyo ni hali ya mazoea. Tuangalie mfano katika sentensi. Yeye husoma. Mingine, wao husoma. Mfano mingine, wewe husoma. Mingine, nyinyi husoma. Tuangalie ukanushaji wa sentensi katika hali ya mazoea. Sentensi ya kwanza ni yeye husoma katika hali ya kawaida. Ukanushaji wa sentensi yetu itakuwa yeye hasomi. Wingi wa sentensi yetu katika hali ya ukanushaji itakuwa wao hawasomi. Mfano mwingine, katika hali ya kawaida tutasema wewe husoma. Ukanushaji wa sentensi yetu ni wewe husomi. Katika hali ya umoja, wingi utakuwa nyinyi hamsomi katika hali ya wingi ukanushaji. Hivyo hiyo ni hali ya mazoea ambapo kiambishi huu ndicho huonyesha hali ya mazoea. Kwa hivyo tuangalie ama tuweze kufanya zoezi lifuatalo. Swali la kwanza ni geuza sentensi zifuatazo ziwe katika hali timilifu. Zigeuze sentensi zifuatazo ziwe katika hali timilifu. Sentensi ya kwanza, mto huu unakauka. Mto huu unakauka. Sentensi ya pili, sisi tulisoma kitabu kipya. Hivyo hiyo swali la kwanza uligeuze sentensi zifuatazo katika hali timilifu. Swali ya pili, andika sentensi zifuatazo katika hali ya mazoea. Swali la pili, unaandika katika hali ya mazoea. Shairi litasomwa darasani. Shairi litasomwa darasani. Swali la pili, mgeni atawaletea wenyeji zawadi. Uzigeuze katika hali ya mazoea.
Kwa marejeleo zaidi kuhusu hali, unaweza kurejelea kitabu cha Kiswahili Kitukuzwe kidato cha kwanza, kitabu cha mwanafunzi KLB toleo la 5. Shukran kwa kujiunga nasi. Iwapo una swali, pendekezo, maoni, waweza kutumia kwenye nambari ifuatao kwenye runinga. Vile vile unaweza kupata kwenye mtandao Elimu TV. Hadi wakati mwingine, kwaherini.